Sasa hapa mvua inanyesha, ikianza kunyesha hivi hata drop moja, hatuna drainage ya kupeleka maji. Tumesumbuka, majiko yote yameenda na maji. Mimi niko na hoteli kidogo hapa, majiko yameenda na maji, makaa yote yameenda na maji, vyombo yameenda na maji. Kila mahali maji inaingia. Plot kila mahali, hakuna mahali ya kusimama. Drainage yetu ndio iko mbaya na hakuna mtu anatushughulikia. Serikali hakuna mtu anatushughulikia, inaingia na nyuma, inaingia na mbele yote. Kila mahali inaingia, vitu zimeharibika. Maduka yote, hoteli yangu hata hakuna kitu, hata jiko nimeomba leo. Sijafanya kazi karibu wiki moja. Mvua tangu ianze, karabati naye ipitishi maji pia. Mvua tangu ianze mpaka leo maji inatuingilia. So tunataka usaidizi kwa kila mahali, county watusaidie, waje watutengenezee drainage. Hakuna kitu yote, hakuna mtu amekuja kutuona, wala MCA wala MP wala nani hajawahi fika hapa. Kwa hivyo tunataka wakuja waone shida tuko ndani, wakuja watufungulie mabarabara na watufungulie drainage yote. Drainage haipeleki maji kabisa. Vitu zetu zote zimeenda, hata hatujafanya kazi kama wiki moja. Hakuna mahali ya kukulia, customer hata wakikuja hawana mahali ya kukulia. Vyombo yote imeenda na maji, makaa, kila kitu. Nafikiri mtaona hata hizo mapicha kila mahali. Tafadhali sana county wakuja kutusaidia, watuwekee barabara, watufungulie drainage. Tuko na shida ya kutosha. Wamama wameumia, makuku zimekufa, mambuzi zingine zimebebwa. Kwa hivyo tuko na shida sana, mkuje. Mimi ndio mwenye hii nyumba. Plot hii ambayo unaona imesagwa na maji na kila upande. Angalia hii barabara inaleta maji. Hakuna kalbati ya kubeba hiyo maji. Ile barabara inaleta maji. Maji yake ni hiyo kalbati. Ile barabara inaleta maji, ile unaiona. Maji yake ni ile kalbati. Hiyo kalbati haiwezi beba hiyo maji, ni kidogo. Maji inakusanyika hapo, inarudi kwa nyumba. Sasa tunaomba msaada kwa serikali, kwa gavana yetu. Tafadhali sana, mtusaidie. Gavana Abduguyo ni kijana yetu na tunataka atusaidie. Kwa nini hajakuja kwetu? Hatuna kwanza MCA huyu inasemekana kwa wapi ya bula pesa. Tafadhali sana huyo mtu MCA huyo amwambie tu akae tu huko na kule pesa yake na sijui na watu wake. Kwa sababu hatusaidii chochote. Siku hii ya mvua ya juzi na hata ya jana imetupeleka hasara kubwa. Kama vile mumeona nyuma yangu, mimi ni manager wa hii estate, na hapa nyuma yetu unaona wananchi hata wamama wako na watoto wa miezi miwili, wengine hata wamejifungua just this month na wakahadhirika kwa sababu watu hawa si vile wako na nguvu sana. Wengine hata wanaweka tu mattress chini kwa simiti ndio wanalala. Alafu wakati maji imekuja kutoka huko juu, hii maji inatoka pande za juu huko mabatini, Red Cross zote hapa ndio zinakuja zinakwamia. Zinaingia kila room na watu wakahadhirika sana. Sisi tunaomba tu kama kungelikuwa na good drainage ya maji kupita. Niko na hakika hiyo drainage ingechukua hiyo maji na hiyo maji ingeweza kuingia kwa makaazi mahali watu wanaishi. Tunaomba tu ombi letu kwa kunyenyekea na kwa kuwaomba kwa kunyenyekea. Gavana wetu mahali hako, kijana yetu Honorable Kayole, ambaye tulimchagua asubuhi na tukasema akalie kiti, tukamkalisha kwa kiti. Tunaomba tu mahali hako asikie kilio cha mama, kwa sababu mimi ni kama mama hii, watu wote wananikimbilia mimi wakati maji imejaa kwa nyumba yao, na mimi sikuwa na nguvu yoyote ya kuwasaidia, ni kukimbia ndani ya maji, tulikuwa tunaokoa watoto. Kwa hivyo tunalilia Kayole akuje atusaidie, na kama anatuma watu wake pia wakuje watusaidie. Na hata tunaomba sana viongozi wale wako Isiolo, tunawaomba msiendake sana kuongea kwa radio stations, kujageni kwa ground. Mkuje kwa ground muone vile wale wananchi waliwachagua yale maisha wako ndani. Tunajua ni Mungu amenyesha hii El Nino, na tunajua ni mvua ya Mwenyezi Mungu, si binadamu na si mkubwa yote ameleta hii mvua, lakini all together at least onyesheni upendo wenu. Kama hata kuna kiongozi angekuja hata hapa Safi State aangalia wamama na watoto, hata awapatie ka mattress ama hata ka blanketi ama hata angewapea hata chakula ya kupika hiyo siku, tungeshukuru Mungu sana na Mungu angewabariki. Sisi tuko na kilio, tunawalilia sana. Hizi duka pia zimehold, hii nyumba hii plot imehold pia maduka pia iliingililiwa na maji. Umeona vile vyakula vimeadhirika, michele, sukari, kila kitu. Hata wafanyabiashara wanalia, na wakilia wananikimbilia mimi, na mimi sina nguvu. Ndio nikaona hata mimi nililie serikali ama wafadhili yeyote yule anasikia anaweza kuja kusaidia watu. Tunaomba tafadhali mkuje mtupatie msaada wa
Mimi naitwa Eric Gitonga, mimi ni mwanafunzi wa Form 4 Brampia Secondary School. Na venye kuliweza kunyesha, nguo zote zilienda na maji. Hadi shule nilienda bila uniform, walimu wanashangaa nini mbaya. Si uniform tu, hata nguo za kuvalia mtu ana, ni kuomba mtu ameomba. Tunaomba tu serikali yetu tusaidie, na mama yetu Bibi Rachel akuje tu atusaidie huku juu hakuna kitu tuko nayo, kila kitu imeenda. Mattress ndizo hizi, hata sina mahali ya kulala mimi. Nalala kwa marafiki na majirani ndio wananipea mahali ya kulala. So tusaidieni tu juu tunataka usaidizi. Asante. Nguo zilikuwa kwa nyumba, lakini venye maji iliingia haungeweza kuokoa kitu. Juu maji inaingia na nyuma na mbele, na hakuna mahali mtu anasaidia anaokoa. Jiko zote zimeenda, hata vitu ya kukula hatuna. So tunaomba tu msaidie. Asante. Hata vitabu zimeenda. Mvua ya juzi na ya jana yote imetuingilia. Tuko na watoto hapa, tuko na mama, sisi yote ni maasla, tunaishi hapa ndani, hatuna bwana, tunaishi peke yetu na maji imetuingilia. Hakuna serikali ilikuja kwetu kusaidia sisi, hatujaona watu wa Red Cross walikuja, na paka saa hii hakuna mtu ametufikia. Paka maduka, mattress, makitanda, vyombo yote zimeenda na maji, hakuna kitu imebaki kwetu. Tafadhali tunaomba serikali yetu ya county, governor, women rep, senator, yote tunataka tusaidie hapa hivi. Tafadhalini sana. Tumeajiriwa sana na maji. Hata jana ni hivyo na leo ni hivyo. Tafadhali sana tunaomba usaidizi kutoka watu ya serikali ya county. Mimi ni nyumba 10 ya hapa. Nilienda kwa Saberia. Saberia yetu aliniambia kwenu itaingia maji. Kuna list iliandika, hiyo list alikataa kuchukua kwangu, mpaka saa hii ndio hii kwa mkono yangu. Nikatoka na hiyo list huko, mpaka saa hii hatujapata usaidizi. Tunaomba serikali atukimbise haraka kabla mvua nyingine itakuja. Haya yangu ni yao tu. Hiyo mvua juzi ilituharibia kila kitu, iliingia maji, iliingia kwa mattress. Hatukuwa na mahali ya kulala. Mtoto nao ameshikwa na baridi, mvua nao tena saa hiyo ilikuwa inanyesha mvua. Chakula yote ilienda na maji, vyombo ilienda na maji, jiko ilienda na maji, mattress iliingia maji. Ikabidi tutoroke tuende tulale lodge. Matunda yote imebebwa, kila kitu imebebwa, hatujui tutaanza wapi ama tutamalizia wapi. Kwa serikali yetu, national government, tulisema it is the Isiolo nation, but this is not the kind of the Isiolo nation we expected. Tunaitana juu ya maji, tumekumbwa na maji, lakini hatujaona wakutuitika. Red Cross walikuja hapa wakatuandika, but hatujaona usaidizi wowote. Hizi drainage zetu ziko hapa Safi estate zimeblock, ndio maana maji zote zinarudi kwa manyumba tena. So tunaomba serikali tafadhali tusaidieni, wamama wanalia, watoto wanalia, wazee wanalia, kila mtu analia hapa Safi estate. Hizi ni mattress, watu wamekumbwa na maji, hawana kwa kulala, chakula imebebwa, kila kitu imebebwa. So naomba tu serikali, this is not the kind of government we expected. It is the Isiolo nation, lakini government yetu ni kama haina huruma na mwananchi, kwa sababu ukiangalia tumeitana hizo siku zote hatuoni mtu akutuitika. So naaji government yetu, county government, tafadhali oneni hawa mama huruma, mtuone huruma, mtusaidia iwezekanavyo na mtuitikie iwezekanavyo. Kwa hivyo sasa ukiangalia tena vile mvua iko kunyesha tena, hatujui tunaelekea wapi, na watoto hatujui tutabeba mifugo tupeleke wapi kwa sababu imeisha. Kwa hivyo tunaomba usaidizi. Maji tunashota na ondoo, na hapa ni mali ya biashara, na sisi tunatafutia watoto. Mguu imetuingia baridi, hakuna mali ya kufanyia kazi. Serikali kama iko atusaidie, serikali atusaidie. Gavana yetu atusaidie kabisa, aone hii maneno vile iko. Maji inataka kupita, hakuna kupita. Sasa inarudi kwa nyumba, maji yote inaingia nyumba kabisa. Paka ile mahali tunafikia, tunauzia nyama juu, tunatoa nyama tunahangia chuma. Kwa hivyo customer hakuna mali inaingia. Sisi kama serikali iko atusaidie, aone maneno hii vile iko.
Kama hakuna nyama kutoka asubuhi nimechinja inakaa hivyo. Wameshinda bana. Hakuna mali ya kuingia na kununua nyama. Hakuna hata customer moja ameingia hapa kutoka asubuhi nimefungua hapa. Na saa hii gamia iko bei kali, tunachinja gamia 1120. Ajali ya matope hakuna customer anaingia. Kushinda barabara. Ajali ya barabara. Hakuna barabara customer baba inaingia.